kidogo ilimkusha. Sapon polisi kumanda molo. Na hapa mali tumesimama ni roadblock ambayo tumeweka kwa hii barabara ya kutoka Londiani kuingia molo. Na lengo letu kuweka roadblock hapa ni kuhakikisha kwamba magari ambayo inatoka nje ya Nakuru County hairuhusiwi kuingia hapa, na pia magari ambayo iko katika Nakuru County haistahili kutoka nje ya county. So letu ni kutekeleza wajibu ambayo ni president kusema kwamba kama njia moja ya kuhakikisha tunahakikisha maambukizi ya corona haitakuwa, sababu movement inasaidia kuleta maneno ya maambukizi. So that's why tunataka tupunguze movement, given that Nakuru County is one of the counties that are affected, highly affected. We are making every effort to make sure that we reduce movements. Na hiyo itasaidia sana. So langu ni kuwasihi watu wetu, wananchi wa Kenya, kwamba ile serikali inaweka mikakati kuhakikisha watu ambao wanatoka nchi zingine wasiingie hapa, na wale wako hapa wabaki hapa, ndio wakati serikali inaweka mikakati ya kutibu watu, kuwapatia chanjo ili isaidie. So that's why mimi nawasihi wananchi wetu wasikatie yale masharti serikali, pengine baada ya wiki moja ama mbili vile serikali inaendelea kupeana chanjo kwa watu wetu inasaidia, because we have lost so many lives and as a government we are concerned that we must put in measures. Yes, it may not go down well na wananchi, because tumewafungia biashara sana sana ba na mikahawa. Tumeweka mikakati kwamba na kukaa chini na yote, sasa imefanya ina affect wananchi, because wengi wengi wamepoteza kazi na kazi zilizofisha. Biashara nyingi sasa imesimama mpaka wakati hali itakuwa mzuri, lakini yote ni kwa manufaa sisi wote kama wananchi wa Kenya. Kuna wakati serikali inaweza kuweka mikakati ambayo inadhulumu wananchi wakifurahia pale, ni kwa sababu tunataka tuone vile tunaweza kukabiliana na janga hili la corona. So hii roadblock inakuwa manned 24 hours just as a way of making sure that we are limiting as much as possible movement in and out of Nakuru County. So I still want to once again encourage Kenyans to avoid coming into affected counties, as the government puts in elaborate measures to give wale ambao wameshikwa kama huo wiketi. Kuna wengi ambao wameshikwa gari za binafsi na zote zile zimeshikwa zimeenda kotini asubuhi, na bado tunashika tu kwa sababu wengi bado wanakaidi masharti ile serikali, na sisi kwa sababu tuko hapa kuhakikisha masharti yote ambayo serikali na inafuatwa vilivyo. So wale ambao wanakaidi masharti wakishikwa tena kwa chini. Bodaboda is a bad industry because kwao wanaangalia kwamba they now making a killing, but sisi na tungependa kufukusana na bodaboda kwa minajili ya kuwashika, because ataangusha abiria, na akiangusha abiria inakuwa ni lawama kwetu kwa polisi. So
officers wangu wanahakisha kwamba wanafanya ile kiwezo kiwango anaweza. Kuzikianza kutumizana na pikipiki ndio tuwakamate. Taangusha abiria, kiangusha abiria kwa lami. Na wame narudi kwetu kama polisi tumesababisha maafa. So he has making taking the necessary precautions that run after the motorcyclists, but they are weird in terms of the way they are behaving. Because ours is not that we are restricting Kenya because tunafurahia, but tunataka tuone vile tunaweza kukabiliana na janga la COVID. But kwao sasa, kwa sababu tumeweka vizuizi, wanatafuta njia mbadala ya kuvukisha watu bila kuelewa kwamba sasa watu wanavukisha, at the end of the day wenye anavukisha hata anasahau kwamba atashikwa huo ugonjwa. So kwa wale ambao pengine watakuwa watakusikia wasikivu, ni kwamba waelewa kwamba serikali inafanya mbinu ya kupunguza uambukizaji wa ugonjwa wa COVID. Hata pikipiki nao wanafikiria, kwa sababu sasa magari tumefungia but it's very unfortunate. But we are doing the best we can just to make sure that we don't lose lives. Na tutakimuta haumia kwa sababu amekimbizwa na officers na kupata kanga kwa barabara, because it may end up into losing unnecessary lives. Hakuna mtu ambaye anaweza kujifanya anaenda masishi. But I remember some time back, yes, we had a scenario where kuna magari yalijidisguise na wakaenda mpaka Nyanza. That is a very unfortunate, very weird way of doing things, because you may feign either sickness or anything that related to sickness, and eventually ukakuja kupata, because it's like you are praying for sickness when you are praying for death. Masi ajabu, and God forbid, because unaweza kutoka hapo ukiwa unaweka kitambaa ya kunyosha unaenda masisi ama matanga, and then you end up here like the same situation. So si watu waseme wameweka kitambaa ya kupata masishi na ili hali hawana masishi. Kwa ukiomba utapewa. So kwa wale ambao wanaomba kupata kitambaa, because you may not even reach your destination, which is very unfortunate. But leo inakuja hapa ikiwa na kitambaa, inakaguliwa, because wanasema wao ni vibali ya kuonyesha wako na matanga na death certificate. Aliaga na wanaenda masishi.